mlango wa 7 kuanzia mstari wa 11 mpaka 15 mpaka 15 anasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaliguza jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia, inuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunazidi kuona ukuu wa Bwana. Tunazidi kuona Mungu ndani ya mwana wake Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, yale mambo aliyokuwa anayatenda. Maandiko yanasema tena akatembea, akasafiri, akafika katika mji wa Naini. Alipofika katika ule mji, anakuta msafara. Ndani ya ule msafara katika lango kulikuwa kumebebwa jeneza. Ile jeneza ilikuwa ndani yake kuna maiti, na ile maiti ilikuwa ni mtoto wa pekee wa mama mjane. Halo. Yaani yule mama hakuwa na mtoto mwingine. Yule mama hakuwa na msaada mwingine. Tegemeo lake la msaada wake alikuwa anapata kwa yule mtoto. Na yule mtoto akaaga dunia. Watu wakaja kuomboleza. Yesu akapata taarifa na akatembea katika mji ule. Alipofika akaona yule msafara. Mbele ya msafara mama alikuwa akilia. Mama alikuwa akiomboleza kwa uzuri aliyokuwa nao. Lakini Yesu akamwonea huruma. Sema akamwonea huruma. Sema akamwonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Sema ee Yesu. Ee Yesu. Uliyemuonea yule kijana huruma. Uliyemuonea yule kijana huruma. Mama mjane huruma. Uonea huruma mimi. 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 Yesu alipomwonea huruma akagusa jeneza. Akagusa jeneza. Akagusa jeneza. Akagusa jeneza. Akagusa jeneza. Amalo kijana alikuwa ndani. Amalo kijana alikuwa ndani. Alipogusa ile jeneza, watu wakaamua wakasimama. Akasema jeneza ifunguliwe. Ilipofunguliwa akashika kijana mkono. Akamwambia simama. Nimekuja na habari njema juu yako. Haimalizi wamefika nini kwa maisha yako. Haimalizi wamefika ndoa yako. Haimalizi wamefika watoto wako. Watoto wako wako kwa jeneza. Yesu akagusa jeneza. Yesu akagusa jeneza. Yesu akagusa jeneza. Na watoto wako watatoka. Ndoa yako itatoka. Biashara yako itatoka. Maisha yako yatatoka. Amen. Matendo makuu. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Hakuna. Yesu ni mwanaume. Yes. Yesu ni mwanaume. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akamwonea mama huruma. Yes. Ni maombi yangu siku ya leo. Bwana akakuonea huruma. Bwana akakuonea huruma. Bwana akakuonea huruma. Maana akikuonea huruma, mambo yako yanabadilika. Hayana uwezo tena. Mwili wako hauna uwezo tena. Hautakuwa na magonjwa. Maana Yesu alikuonea huruma. Anaondoa magonjwa. Anaondoa kilio. Anaondoa mateso. Anaondoa kicheko. Maana kuna watu wanadharauliwa. Kuna watu wanachekelewa kwa sababu ya maisha yao. Lakini siku ya leo Bwana atakuonea huruma. Bwana atakuonea huruma. Akikuonea huruma, hakutakuwa na kicheko tena. Hakutakuwa na dharau tena. Maana mambo yako yataenda kupotoka. Huduma yako itapotoka. Ndoa yako itapotoka.
Marko 4:35 nasema hivi, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. 36 wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji, naye mwenyewe alikuwapo katika sheti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? 39 ndio mwisho. Amen. Yes. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anazidi kutujulisha kupitia kwa mwana wake Yesu. Amina. Yesu alipokuwa duniani hakuwa mtu wa kukaa. Alikuwa mtu wa kutembea akifanya huduma, akifanya